nikasema mpaka leo nifike hapa ili akwamba tusimame na muamini kesho. So mimi nataka niombee Mungu akaweze kuweka roho yake malipea. Sawa sawa. Ala. Kweli aliyesema mnyonge hana haki. Hakika hakukosea. MP PK Salasia kuweza kumzaba MCA mmoja katika upande wa Kakamega, Kofi ambaye ilikuwa ni kimataifa, na baadaye kujipata matatani ambapo watu wengi waliweza kumfuata na kumvamia wakitaka kumpiga. Jiangalie video hii ukaone vile watu walivyokuwa na hasira kuu baada ya MP PK Salasia kuweza kumuonyesha mnyonge ya kwamba yeye ndiye mwenye nguvu. Kwa majina anaitwa DMK Favored. Asante sana. Lale ukatui kana asikida. Enda kachini sasa. Enda kachini. Please. Enda kachini. Please, please time. Nani enda kachini. Enda kachini. Selasa ni kama ameenda kwa gari watu wako. Hata huyo MC abaki. Wewe ni Mungu. Tunataka kuomba.